Salim Siaba Mohamed. Ni fundi wa ramani, ni fundi wa kuchora ramani za nyumba na vile vile ni fundi wa kujenga. Leo tunajifunza namna gani ya kuchora ramani ya nyumba. Karibu sana. Hii inaitwa straight ruler. Hii nyingine hii inaitwa protector. Protector inaitwa hii. Nyingine hii inaitwa set square ya 45 hii hapa. Nyingine hii inaitwa set square ya 30-6 hii hapa. Nyingine hii ndio vile vile inaitwa set square ya 45. Na hii tunasema vile vile ndio straight ruler vile vile. Nilishika hapa ndio drawing board letu ambayo tunatumia kuchorea ramani. Vile vile tuna penseli yetu aina ya HB ambayo tunatumia kuchorea ramani, na vile vile tuna karatasi yetu ambayo ya A3 ambayo inatumika za kuchorea ramani yenyewe. Kabla hujaanza kuchora, lazima udesign kwanza ramani yenyewe ambayo unayotaka kuchora. Sasa nachukua karatasi yangu ya rafu ili mradi nianze kudesign hiyo ramani. Nitachukua mstari wangu, nitaanza kuchora hiyo design mimi namba ninayotaka. Mfano, nitachora ramani ya vyumba vitatu na nitaweka kumbi ya maana sitting room, nitaweka na dining room, nitaweka na store, nitaweka na jiko. Tuone. Hii itakuwa bedroom. Hii itafanya itakuwa toilet. Thank you.
Jengine hichi kitakuwa vile vile kuna kinaitwa bedroom. Sasa hii itakuwa master bedroom, na hii ndio itakuwa choo chake. Tuendelea kwa design ya ramani yetu. Na vile vile nilisema na tutapata mna nyingine store. Tupata store. Hapa kutakuwa kuna column yetu, inamaanisha ni nguzo. Hapa hii ni Kenneth. Hii itakuwa ni Kenneth. Hii itakuwa jiko, kitchen room. Then hapa kutakuwa kuna mlango ambao unakuzuia moshi kwenda huku vyumbani. Utakaa hapa kwa kuna mlango hapa. Na hapa alafu kisha tukasema ndio tutatafuta nyingine dining room. Tutachora hapa dining room, utakuja hapa. Hii itakuwa dining. Hii itakuwa sitting room. Na vile vile na hapa kutakuwa kuna kenepu hapa ambayo inapokea maji. Hapa kutakuwa kuna nguzo, na hapa vile vile kutakuwa kuna nguzo. Hapa tunga mlango. Sasa hapo ndipo kuna mlango, hapo ndipo kuna mlango. Ndipo kuna mlango. Na hapo vile vile kutakuwa kuna mlango. Sasa hapo basi. Hapo kutakuwa sehemu ambayo ya kuwekea majaba ya maji yale chooni, itakuwa sehemu hapo. Hii ndio kutakuwa toilet yetu.
Hii ndio corridor. Ataingia vyumbani, na kama nilisema hapo kuna mlango mwingine utakuwepo. Na hapa utakuwa mlango. Hapa kutakuwa kuna kutakuja kuna arch hapa itakuja kukaa hapa. Open space. Itakukaa. Na vile vile hapa kutakuwa kuna opening space ambayo kuingia dining. Na hapa kutakuwa kuna mlango. Kuingia. Sababu kufungua kwa mlango na kuna makochi kuna nini. Hapo ndio pata rahisi ya kwenda kuingia dining na kuingia kitchen room. Hapa kutakuwa kwa vile vile kuna mlango mwingine ambao kutoa chakula hapo, shepika zako hapa, unapita kwenye mlango huu, ni dining room, utaonakaa unakula, baadaye kuja kwa sitting room. Kama mwingine anaenda vyumbani, korido, kote korido, anapita korido, ni chumbani, hivyo. Kwa hiyo hapo, itakuwa shepika hapo mwisho wangu mimi wa kwa design. Kilichobaki kuhamishia katika ground floor, itakuwa yetu, nilimeza kuchora. Sasa hivi tunaenda kuchora ramani yenyewe sasa kupitia design hii kama ilivyo tunaenda kuchora huko. Tuone hapo.